katika masomo makubwa ambayo kwamba tunayapata katika maisha ya al-Imam Malik ni la adri, sijui. Pamoja na martaba ambayo kwamba ameifikia Imam Malik, pamoja na daraja ambayo kwamba ameifikia Imam Malik radhiyallahu anhu, pamoja na kuwa watu wa Madina wamekubaliana asitoe fatwa isipokuwa ni al-Imam Malik, lakini alikuwa akiulizwa baadhi ya maswala akisema la adri. Na al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu asema sahibtu Malikan فسئل عن 48 مسألة فقال في 32 منها لا أدري أسمى نلسحبيانا إمام مالك أكاولزوا مسألة 48 كتك يالي 48 أسمى مسألة 32 أكسمى لا أدري سيجوي بموجة ندراجة يوتي كوبوا يليم ولوكوانايو لكن نسمى نيني sijui, yani amejibu maswala one third peke yake, thuluthi mbili anasema sijui. Leo tuko wako wapi wanayekusema sijui? Kila mmoja anajua na kila analoulizwa mtu anajibu, lakini Imam Malik alikuwa anasema nini? La adri. Hili ni somo kubwa tutatakana tujifundishe. Siku moja amekuja mtu anasema, nimekuja mimmasirati sitati ashur, mimi nimekuja safari ya miezi sita, nimetumwa na watu wangu nije kuulize ewe Malik. Imam Malik amwambia uliza. Ile bwana akauliza swala lake, na riwaya hazikutaja hilo swala. Imam Malik amwambia la uhsinul jawab, sijui jawabu la swali lako. Ile bwana anasema ataituka min masirati sittati ashhur, mimi kujia kutoka masafa ya miezi sita, watu wangu wamenituma, nikirudi niwaambie nini? Anamwambia ukirudi waambie. Imam Malik asema hajui jawabu ya swali. Lakini tusiwe kama wale al-khinfishariyuna. Khinfishariyuna ni watu sampuli gani? Kuna bwana huyu alikuwa kila akiulizwa swali anajua jawabu, kila anachoulizwa anajibu, hakuna jambo ambalo kwamba hajui jawabu lake. Siku hiyo vijana wakakusanyika wakasema, lazima tutafute swali ambalo kwamba halina jawabu ili watu wajue kuwa huyu kuna mambo hayajui. Wakakusanyika wale vijana wakaunda neno katika lugha halipo, neno khinfishar. Kila mmoja akachukua harufu katika jina lake, anaitwa Khalid akachukua khe, anaitwa Nuh akachukua nun, wakakusanya neno likaitwa khinfishar. Hakuna katika lugha ya Kiarabu. Baada darasa moja anainua mkono amwambia, ya sheikh ma taqulu fil khinfishar, unasemaje kuhusu khinfishar ya sheikh? Sheikh kama kawaida yake hajui kusema sijui, akasema al khinfishar nabtun tayyib raiha yakhruju fi atraf al yaman au yanbutu fi atraf al yaman idha akalahu al-ibilu ibilu samuna labanuha au aqadat labanuha. Asema al-khinfisharu, ikhinfisharu, mtu wa khinfishar ni mmea, ama khinfishar ni mmea ambao kwamba una harufu nzuri, unapatikana humo pembezoni mwa Yemen, na watajia Yemen ndo mbali, yani wasende kutefuta. Mti kama huu ngamia akiula maziwa yake yanakuwa mingi, hajui kusema sijui. Sasa vijana wakaanza kuangaliana, akasema sijakawa neno lipo kweli ile, sisi ndo hatuna habari. Akaendelea bwana kujibu. Akasema waqala shairu al-yamani fi, na mshairi wa Kiyamani akasema, anatunga paka shairi sheikh. Laqad aqadat mahabbatukum fuadi kama aqada al-halib al-khinfishar. Mahaba yenu yamekuwa mingi katika kifua changu kama vile khinfisharu ufanya mingi maziwa. Hey, wakaanza kuangaliana tena, jamani sijakuwa lipo kweli hili. Bwana kaendelea kusema waqala Daud fi kadha waqala fulan fi kadha, akawa ananukutu maneno kutoka kwa maulama. Mwisho akasema waqala Rasulullah fihi kadha, ataka kusema waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi, mtume sallallahu alayhi wasallam naye anasema. Wakamkatiza pale pale wakamwambia, kadhabta ala haulai kullihim fala takdhib ala rasulillah, wote hawa umewazulia urongo, basi mtume sallallahu alayhi wasallam simseme urongo, hawa wote umewazulia urongo, mtume simseme urongo. Hawa sampuli kama hii ambao kwamba wanajulikana kama al-khinfishariyuna, ndipo vilipotoka neno ile la khinfishari, na ndipo waliponasibishwa hawa watu na hili neno khinfishariyuna. Wamejaa katika jamii zetu, mtu kila unalomuuliza alijua, na mtu tena yajitolea mwenyewe kama tulivyoashiria katika juma iliyopita. Mtu anakuambia saluni kabla an tafkiduni, je umejimakini kiasi gani sheikh? Ama mtu andike katika Facebook kwa niulize lolote utakalo ni kujibu. Sheikh una elimu kiasi gani? Watu walikuwa wakiogopa maswali. Ibn Umar akisema la taj'aluna na jusuran ila jahannam, msitufanye sisi ni bridge za kupeleka watu motoni bana, msituulize sana.